Asante sana. Naomba hapa kwe na order sasa. Nataka mnyamaze. Sasa wangapi hapa wamekubali Raila Amolo Odinga akwe rais? Wangapi wanakubali Kamkuji? Nairobi oye! Nairobi oye! Sisi tumekuja siku ya leo, nyamazeni hapa. Asanti. Tutaka mwe maoda. Sasa nyamaza, nyamaza tu na oda. Sasa nahitaji kuita Peter Kenneth. Watu ya Nairobi oye! Watu ya Nairobi oye! Mkorada! Mkorada! Rada na baba! Rada na baba! Kama mkorada mchukue kura, ndio? Mutachukua? Tunataka mchukue mchukue kura. Manake kama mnapenda baba, mumuonyeshe mapenzi na ku. Tuko sawa? Nairobi mkorada, Rada na baba. Semeni Rada na baba. Rada na baba. Asanteni sana. Mheshimiwa Kwamboka dakika moja.